Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena. Kwenye epizodi za leo za kipindi cha Sultana tunaona kwamba kimeweza kujawa na utulivu. Mtazamaji, ningeweza kuomba uweze kusubscribe kama bado hujasubscribe na pia uweze kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification ninapoweka video mpya. Kiendelea na kipindi ni kwamba mambo leo yamekuwa utulivu. Hii ni baada ya Salama kutoka hospitalini. Naona kwamba Zuu na babu anaweza kuja nyumbani kwa Bi Salama kumpa pole na kumkabidhi zile pesa ambazo alipewa na Buya. Buya naye anarejea nyumbani, anapata Dida. Dida alikuwa kwa fikra za kaka na babake akifika anaweza furahia sana. Pia Dida na mamake Bi Fatima wanajitayarisha ili kwenda kwa ile Dina ambao aliweza kualikwa na meja wake nyumbani. Buya anafikiria kwamba na anajilaumu kwamba ameweza kulegea kama mwanaume wa ile nyumba na kwamba lazima a make decision kama mwanaume na chini atasema kikuwe kama ni hamuri kwa ile nyumba. Mbali kwa meja naona kwamba habari imeweza kumfikia Meja Jabali kwamba mwenye alikuwa na hudumiwa na jeje jana alikuwa ni Bisalama. Anaweza kwenda kumwambia Bi Hua na kumwambia kwamba anahuzunika na kwamba hakuwa anajua hili na ako sorry sana kwa ambaye aliyompata Bi Salama. Kina Mwenzele maneno na kaka wanaweza rejea kazi leo, lakini Meja tunamwona mwenye hasira na kutaka kujua ni nini kilichofanya kususia kazi. Tunamwona Jeje akija kumweleza babaye kwamba aliweza kukesha na wale kina Mwenzele maneno na kaka hospitalini na kumwambia kwamba asiwadhuru. Kinachomuumiza roho sana Meja Jabali ni Mwenzele kukataa kurudisha pesa zake na hadi kumwambia kwamba aliweza kuzitumia kwa dharura ambayo alikuwa nayo jana usiku. Hili namfanya kuwafokea na kuambia atawakata mshahara wote na mwenye hataa kuwacha kazi awache. Tukimwona Sada namwona kwamba Sada anaweza kwenda kumwona Bi Salama kumpa pole zake, lakini Zuu anajaribu kumzuia na kumwambia kwamba asimletee jasara kazi zake kama hataki kukuwa na watu wawili maututi pale. Jeje naye tunamwona kwamba wakipinda amekuwa akimuwaza sana Sultana na anaweza kwenda kule uvuoni walikoagana na Sultana kupatana. Sultana anapokuja pale uvuoni anamwona Jeje na kumwambia kwamba ningejua uko hapa basi mimi singekuja. Kipindi imeweza kuisha hivyo. Tumeona ni utulivu mwingi sana na ningekuomba tuweze kukutana tena siku ya Jumatatu tuweze kuungana ili niweze kupasha matukio kamili. Asanteni sana, Mungu awabariki.